Mweke wewe unajua kitu hakuna kitu uko na shida nao alafu unakataa simu yangu. Sina kuamini. Abu tu abio mlipendana lini na huyo mwanani? Nilifukuzwa mwezi wa 4 na bwana wangu. Mwezi wa 4. Tukakaa huko. Mwezi wa 4? Hiyo mwaka mwingine. Oh, last year. Yeah. Last year. Oh, hey, ningeshindwa kwani unajiconfuse wewe mwenyewe mbona nini? Chukutoka mwezi wa 3. Ningejua hapo unadanganya. Sasa mwezi wa 4 last year. Last year. Okay. Nikaenda nikakaa kwa mam. Sasa nikaona aje nikaongea na sisi akaniambia nikuje nikae kwake. Ulikuja kukaa kwake ama nikuje yani nikaekae? Nikomboe nyumba ama tuone kama nitarudi na bwanangu ama sijui no nilikuwa na mashida yangu na bwanangu unaona? Sasa after that ndivyo tuli nini? Nilipigia sisi nikakuja mwezi wa 8. Naona mwaka iko karibu kuisha. Sikukaa. Yaani sisi kazi tukakuja, sisi anaenda kazi, ananiacha, saa zingine anakuja usiku. Sasa bwana ikakuwa ni mimi nakaa na bwanake sana. So from last year mwezi wa 8 mmekuwa mkiishi na wewe mkipendana. Ni ile tu ikakuja tukaanza kupendana hapa December sasa tukapendana. So from ni December mlipendana mapenzi sasa ya Lil ama ni ya mechi? Yaani December. Hey, mko na December, January, February na sasa hii mwezi. Sasa kama sister yake alikuwa ananipa mechi kwa mara moja kwa wiki. Almost 4 months guys. Sasa nifanya nini? Mara moja kwa wiki. Tulikuwa tunafanya kama tumeificha. Na sasa imekuja hivi ikakuwa imejulikana na nimeamua kukaa na yeye. Juu ya ameuma nje sasa mimi na ananipenda. Mzee wangu. Utaki kurudi kwako? Na watoto uliacha wapi? Nilikuwa na mtoto mmoja ako na mama. Mamako? Okay. So unataka hata yeye apeleke mtoto wake huko home kwenu? Huko tu. Akishinda kupeleka huko atapeleka kwetu. Si nini nao wanaume alikuwa na wao juu ameshindwa. No. Sitaacha mtoto ateseke. Baba atakuwa anasaidia mtoto. Yeye sasa. No, sistangu kurudi hapa. Hapana. Hapa arudi. Okay. Eh. Sawa basi. Fanya hivi. Abia huyu mpenzi wako. Yeye unampenda. Ninakupenda. Pia mimi. Tunaona sistangu venye amekufanyia. Madharau. Sasa amejua. Wacha ni nini? Kama sistake mdogo nimeamua kukaa. Pia mimi na kulombo tofu. Unampenda? Nampenda. Watu wangu umesikia maneno ya. Na unanipenda vipi? Ukiwa serious ama utakuja kufanya kama venye mfanyia sisi sasa? Hapana, ukinicheat. Kwa hivyo ulikuwa unajua kinyo unamfanyia. Kuna kitu. Wewe hata ukicheza unaenda. Kama kinyo unamfanyia sisi tangu. Hata ukifanya mambo unaenda. Unajua tu nakupenda. 100%. Haina shida. Na unajua siezi si na tunashindanga hapa kwa nyumba. Haina shida. Wewe bora mimi. Sasa yuko tunashindanga hapa. Hata huyo bwanako asaurike. Tuanze maisha mpya. Sasa. Mimi ni nani? Sabuni santezi. Wewe umeambia mpenzi wako maneno matamu? Nampenda kama sukari. Wewe unapenda sukari? Sana. Sukari ndio tamu kwa hiyo. Ushaipata nikikunywa chai bila sukari hapa? Sukari? Eh. Haya, niambie kitu kingine. Ama unataka nikuambie nakupenda kama kuku?
Nyama kuku, nyama choma. Choma. Eh. Sawa. Eh. Unampenda kama mafi. Unajua hii ni mafi inaenda kwa kupupuliwa. Sasa si nyama inakuwa tamu. Tayari ningesema kitu kingine. Nampenda kama nyama choma. Sawa basi. Imejiro. Na mbona unataka kuizisi na simu yangu sana, angalie, ama unaona jasi angalie. Simu si ameangalia yetu. Simu zetu ameangalia. Simu zetu ameangalia akapata. Mimi nilikuwa nakuchiti na mtu mwingine. Basa, patiana simu. Usidelete kitu, nini? Hakuna kitu nimedelete. Nini, WhatsApp unaingia nini? Hakuna, sijaingia. WhatsApp ni ya nini? Utaangalia. Ah, acha simu iangaliwe. Simu ni ya nini? Uangali. Inaangalia si simu iko sawa. Simu niambiwe uko sawa. Mbona? Achana simu. Kwani unitrust? Mbona angalie? Lakini achana simu. Simu lazima angalie simu. Inabidi tu achana simu. Ah. Na sasa hata utaenda. Ah. Akicheza? Eh? Simu achana simu. Akicheza utaenda. Eh. Acha simu iangaliwe. Na sasa hadi wewe unasumbua sana. Utakaa hii side. Angalia simu. Kuna kitu unaficha hapa? Ah. Before angalie. Hakuna. Si angalie. Kuna kitu unaficha? Before niambie mapema. Kuna kitu unaficha? Hakuna kitu unaficha. Okay. Si unajua tu. Sabora unakatadi sanitize. Eh. Mbona uangalie? Yaani siana uni trust. Niangalie ya huyu. Si ameangalia zetu zote. Mm. Sawa eh? Angalia. Ama wewe hadi uko na kabuda? Mm. Sina kabuda. Uko na kabuda? Eh. Hey. Sasa nataka kusema muongeangi na mzee wako. Muongeangi. Aliniambia waongei. Alikwambia? Eh, kutoka hii aliongea mara mwezi wa 5 mwisho. Mm. So hiyo ni kwa almost tunaenda kwa miezi 10 huko. Niona. Ah, watu wangu tuko WhatsApp. Ni nini unamwambia? Nini? Hakuna. Unataka kumconfuse maiti tusiangalie. Lazima tuangalie. Yako imeangaliwa. Lazima tuangalie. Mm. Hata yeye kaa na chita tenda. Nitakaa peke yangu. Mhm. Heri wa kabuda. Unachotaka sister yako ukimwambia nini? Nimesikia kuna sister mwingine juu hata yeye nimepata wa chat na si ndio? Eh. Mhm. Ni wote hii kitu nimeipata bado kwa sister yako. Kwani kuna ubaya huo mama? Mmetiria mama yenu? Mhm. We, umesave aje huyu? Umenisave aje? Eh? Cameron. Eh? Cameron. Cameron? Mm-hmm. Hey. Cameron? Mm-hmm. Melon hii moja inazururu huku? Ah. Eh? Si, melon inaona kaya melon. Inakuanga poa, inakuanga ni. Maji. Yani, yani, mini maji. Maji. Mini maji. Yani kala yake. Hey. Melon mimi melon. Melon. Yaani hii ni kwanza ka melon. Tikiti maji. Eh. Yaani maji. Ukwashua? Baba ema. Mimi yani nimekusave babe. Wewe unani melon. Abu. Si hata ulikuwa umekana jina yenye ilikuwa kwa simu yako si yangu? Si bora imeonekana ni wewe. Si tumeacha na wewe. Eh. Wewe si ulikuwa umekataa. Tumeacha na wewe. Ameacha na yeye. Na bora nimekusave. Abu angalia nani amesave babe hapo. Eh. Asi babe, nataka kusati yo Cameron. Cameron. Mm. Aka. Nani ukweli? Hii namba ni yako? Hii namba ni yangu, hata hii DP ni yangu. Nani save Cameron? Surely. Eh? Sasa usiniite babe, usiniite nini? Surely Cameron. Babe ni wewe sasa. Hiyo babe ni yako, pelekea huyo. Pelekea huyo huyo babe wako huko. Mimi ni maji. Jina. Akikuta kwa kitanda ni maji. Maji. Ah, nakuanga maji maji. Wewe unajisikianga nishikwambia wewe ni maji maji. Nikikuperformia hivyo mimi ni maji. Ah, pana. No, hiyo ni jina nimesave hapo. Jina eh? Eh. Haya, tuendelee. Haya. Akiari ukamsave kitu kingine. Maji. Tikiti maji. Ni kama venye mseme umwambie ni yeye ni cabbage. Na cabbage kipiko venye inakuwa na maji. Maji inatoa maji. Anaweza kuwa maji juu hata yeye alinichiti na sister yangu. Mimi na wewe nani alichiti mwingine? Si wewe uliingililia. Uliingililia. Mimi nimesave tu jina. Jina. Mimi nimesave maji. Na kati ya mechi yangu na sister yangu gani poa? Haina shida. Nikwambia yako ni mbaya. Haina shida. Mechi haina shida. Mimi wewe nimekusave aje? Hapa kuna number just save wa. Ubusa mai message ya kwanza sijui ni ya nani. Ubusa mai. Eh. Irene.
Iye, nyamemuulize hivi. Naje sweetheart, ulienda kwa ule fala, ule wa sistako. Ni mgani huyo? Fala ni nani? Eh? Mimi ndio fala ama kuna mwingine? Sijui. Na yeye akaniambia. Na yeye alimjibu. Abu niambie, fala ni nani? Sani nini? Fala ni nani? Fala ni huyu. Mimi? Si wewe. Ni nani? Sawa tuachane na hiyo juu hawakuongea sana. Sijui hey, nani. Hey. I don't know. Tujibu tugoje hapa. Pia kuna namba ya simu hapa. Hey, iko na message watu wangu. Ona hizo. Acha nione hiyo DP. Hii DP ni ya ule bwanake huyo bwanake. Huyo. Huyo ndio bwanako huyo. Huyo ndio bwanako. Alafu unaniambia muongeangi na hii text ya mwisho ni ya jana usiku. Unaniambia nini wewe? Abu acha. Ni ya jana usiku. Na usinishike. Ni ya jana usiku. Amemwambia. Usinishike. Usinishike. Nini? Wewe. Tulia. Usinishike. Usinishike. Ule venye amemwambia. Ati wewe ni mbwa sana. Ati ulienda kuokota mauchafu huko. Mimi ni shidake hapa nikimeza madawa kila siku. Yaani seriously mimi nilikuwa nimeoleka kwako nikuje nipate maugonjwa za ukimwi hapa. Ati uko na ukedi? Uko na ukedi? Ah, nilikuwa nataka kukuelezea. Unanielezea nini? Abuni achilie, niachilie. Fanya kitu. Nilikuwa nataka aone wewe usikize, usiniguze, usiniguze, usiniguze. Uko na ukedi? Ukusikiza. Uko na ukedi? Eh? Sasa nilikuwa nataka. Ndio maana umekonda hivi. Na nilikushuku. Heri sistako. We haga. Uko na ukedi toka hapa. Usiniguze, usiniguze, usiniguze. Utaniweka ukedi, usiniguze. Na akamwambia ulikuwa nadhani mimi ni soko uko na ukedi. Na nimekuambia usiniguze. Nitakujeke peke yangu. Nitakuchafua wewe. Wewe uko na ukedi wewe. Wewe uko na ukedi. Uko na ukedi. Nitakuelezea ukedi. Unanielezea nini? Unanielezea ukedi. Eh? Toka. Toka abu songa na huko. Usinikaribie, usiniguze. Nitakufinya wewe, usiniguze wewe. Usimkoge vibaya, acha na yeye. Usiniguze. Ukedi sasa abu mpe hizo masimu tako zako. Niamkie unaniambia nani? Unaambia nani wewe? Uko na ukidi alafu unaanza kuniambia nini wewe? Unaniambia nini wewe? Eh? Uko na ukidi alafu unaanza kuniambia uko na ukidi wewe? Eh? Acha na yeye. Uko na ukidi? Si nilikuwa nakuelezea. Unaelezea nani? Abu niondoke. Abu niondoke. Toka. Soka. Babe ni nani? Unijui? Nimeharibia sister yako ukijua uko na Unijui? Unijui? Uka nini ukakata? Naitwa aje? Usiniite babe tafadhali. Babe ni nani? Akipi. Eh, babe, you are babe wa nani? Yule sister ameenda. Ameenda kufanya nini? Heri sister yako mara 10 kuliko ukedi. Kai. Yaani uko na ukedi wewe. Na ulindanganya. Na nikashindwa hii huyu mtu amekonda aje hii. Huyu alikuwa ananiambia ati kwa per day, kwa week. Kuna mara alikuwa anaenda ati kuna mtu alikuwa anaenda kuangalia bishti yake anafanya kwa hospitali. Kumbe ni dawa alikuwa anaendea. Oh. Ni dawa alikuwa anaendea. Nisikufukuze unaenda. Dawa za nini za ukedi? Pole. Dawa za nini? Wewe unaambia nani pole wewe? Achana mimi kutoka hapo uende na uko na ukedi unaenda kuenda. Chukua hizo nguo zako. Enda, chukua nguo zako. Siwezi kaa na mtu akona ukedi kwa nyumba. Siwezi kaa na mtu akona ukedi. Hiyo ni mimi sipendi mtu akona ukedi. Mzudo venda sema juu. Yaani wewe unakuja kuniharibia familia. Hm? Wewe ulitoka kwako. Usiniambie pole. Message nina mlikosania nini? Usiniambie pole uko na ukedi. Hiyo ukimwema. Sasa siniali. Eh eh. Jaribu kukuelezea huko. Ukuelezea nani? Hata wewe ulikuwa na nyewe kutaka kusikia. Unaweza kuambia nani ukuelezea nani? Eh? Ulielezea nani? Ulielezea nani? Hii mambo ni gani sasa? Hii ni mambo gani umeniletea? Ukafanya tukosane na bibi yangu. Sasa karibu niambukize ukedi. Hii ni mambo ni gani? Shwari. Madam. Mungu baba kwa nini nilikukosea wapi? Hey, hii mambo gani unaniletea? Nilijaribu kumuelezea. Ukuelezea nani? Akuitikia, yani alikuwa na hisia sana na mimi tu ya si sangu venye alikuwa anamfanyia. Sasa ninajaribu kusema nashindwa. Wao ukajaribu kusema ushaiambia di sister yako. Sister yako anajua kwa mgonjwa? Familia yako inajua? Hajui. Ukiona kinyamaza hawajui. Eh? Hawajui. Oh, sasa mimi ndio nilikuwa nataka kumbukiza tu tufanane. Kazi huku tu ni kutransfer. Eh? Umekuwa file una transfer huku. Nikaitikia nini? Ungeniambia ningeitikia. Uko na nini? Uko na focus na tena kuambia ulikuwa na focus na mapenzi. Eh? Mapenzi ya ukimwi, ya ukedi. Eh? Eh,
Nimeku umeniaibisha sana. Abu sinikaribie. Kaa huko. Kaa na huko. Songa na huko. Utatoka huku kwangu hadi wewe. Utatoka huku. Unaenda kuenda. Ingia hapo. Nguo zako ni ngapi? No, usiniguze. Nitakupiga kofi. Please za nini? Toa please hapa. Unanipigia magoti mimi ni Mungu. Eh? Ah, chukua. Niogoje hapo. Huku utotoka. Huku ukai. Huku hadi wewe unaenda kuenda. Shika nguo zako. Shika. Toka. Toka huku. Wewe. Toka huku. Kuni kwa nani? Kwa kumpata usimfanyie kitu baya. Hii ni mambo gani ameniletea? Ameacha ameniharibia familia. Ako na ukedi. Sasa hii ni mambo gani? Hii mambo gani? Sawa basi. Hatu wangu. Mimi nebu nirudi kwangu. Juu sasa hata jaribu kusaidia mtu aonangi. Hii mambo ni gani ameniachia huku? Sasa amekuachia hivyo upenye huko. Sio umefuzu bibi yako na sasa inajua yako. On the way alikienda home maybe. Sasa itabidi nimerudisha bibi. Sasa juu bibi ndiye save. Utajua venye utamrudisha. Utaniita siku moja. Sasa mwenyewe ndio umefanya huku umeharibu hadi nyii boma amenisaidia. Si kuharibu nimeharibu nikusaidie nimesaidia. Umesaidia na umeharibu. Umefanya hadi bibi yangu nimfukuze. Watu wangu. Niende. Naona ni siku nyingine. Weka chini ujue kama nikuharibu nimeharibu ama nikutengeneza nimetengeneza. Sasa itabidi umenirudishia bibi. Jua ni wewe umefukuze. Mimi. Eh. Mimi. Wewe. Come with me guys. Stay tuned, subscribe, like, share and comment.